So tutaangalia nguvu kwanza, nguvu ya majina. Kuna majina za ukoo. Hello JD. Kuna majina za ukoo. Majina yana nguvu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 35 Mwanzo 35 verse 18 inasema Raheli alikuwa nakufa, alitaka kukata roho, akampa mtoto wake jina Ben-Onani, lakini baba yake akamwita mtoto wake akaitwa mtoto Benjamin. Raheli alikuwa anajifungua kwa uchungu, akaenda kafanya nini? Alikuwa anakaribia kufa. Alipojifungua akamwita yule mtoto Ben-Onani. Inamaanisha nini Kibrania? Inamaanisha mwana wa uchungu. Right? Mwana wa uchungu. Lakini babake alipokuja akabadilisha lile jina haraka haraka, akamwita Benjamin. Benjamin inamaanisha mwana wa mkono wa kiume wa Mungu. Right? Inamaanisha nguvu, inamaanisha mamlaka. Akabadilisha. So kuna majina za ukoo, kuna nguvu inakuja na majina. Unapata babu yako alitwa so and so, ukaita mtoto wako so and so bila kujua, kwa kuwa Biblia inatuambia tuzichunguze kila roho. Na si roho peke yake, hata majina uyachunguze. Si majina peke yake, hata kila kitu kichunguze. Umeitwa jina kulingana na jina ya nyanyako, jina ya bibi yako, ya babu yako, na babu yako ni mchawi, babu yako alikuwa mganga, ama babu wa babu yako mwenye jina alikuwa mganga. Ndio maana Biblia inasema tumekombolewa kwa mienendo miovu tuliyopokea kwa baba zetu. Sio mienendo pia, hata majina yanakuja na roho. Ndio unapata, unaweza pata mtoto, unashangaa huyu mtoto wako, watu wanasema huyu mtoto ana behave kama anti fulani, mjomba fulani aliyoitwa kwa jina lake, amefanana na mtu fulani. Yamekuja na majina. Tutavunja nguvu ya majina, tutaharibu nguvu ya majina ya ukoo. Mashetani yanafata majina, kwa hiyo kuna nguvu na majina. Tutaharibu. Nimesoma kitabu cha Mwanzo 35 verse 18. Tutaharibu nguvu ya majina. Nataka tuombe vitu fulani, alafu tutapiga zile roho. Unaweza dhani wewe unaweza kuwa uko na mwili wako, mwili ni nyumba. Ndio maana Biblia inasema mwili wetu ni hekalu la Bwana. Right? Mwili wetu ni hekalu. Mwili wako is a house. Lakini unaweza kuwa uko kwenye mwili, lakini wewe hauko kwenye mwili. Na nipata umenyofolewa, umetolewa kwenye mwili. Ni babu anaishi, ni nyanya anaishi, ni mtu fulani anaishi. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kitabu cha Yohana chapter 6 verse 63. Roho ndiyo inatia uzima, lakini kuna watu roho zao zilishatolewa. Ndio maana Biblia inasema roho wa Bwana. Kitabu cha Luka chapter 4 verse 18. Yesu anasema roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao, na waliofungwa kupata kuachiliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. So kuna uwezekano wewe umefungwa, roho yako imetolewa, imefungwa, lakini wewe mwili wako unatembea tu, lakini ila ni babu anatembea. Unatembea tu ila ni nyoka inatembea. Unatembea tu ila ni nyanya anatembea. Unatembea tu lakini ni babu anatembea. Unaenda kusoma lakini sio unaenda kusoma. Wewe umefungwa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 verse 13 inasema bahari itawatoa wafu walioshikwa ndani yake, na mauti na kuzimu zitawatoa watu ili wapate kuhukumiwa. So kuna watu wamefungwa kwenye bahari, kuna watu wamefungwa kuzimu na mauti. Roho yako imechukuliwa na mganga na mchawi na watu wa ukoo, majeshi ya wafu. Wale mababu walikufa kitambo, ukaita watoto wake kwa jina lake, walikufa kitambo. Wale babu walinyofoa roho yako wakaishika. Kuna watu wamewekwa kwenye machupa, kuna watu wamewekwa chini ya uvungu, kuna watu wamewekwa kwenye manyumba za watu, kuna watu roho zao zimenaswa kwenye mapango, kuna watu roho zao ziko kwenye vifungo. Ndio maana Biblia inasema itoe roho yangu kwenye kifungu nipate kukuhimidi. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 142 cha verse 7 inasema itoe nafsi yangu kifungoni nipate kukushukuru, nipate kulishukuru jina lako. So kuna uwezekano roho yako inaweza kuwa imefungwa. Leo tutavunja nguvu ya majina, tutatoa roho yetu mahali ilipo, tutajiita kama ni Alex, unasema natoka kwenye kifungo, natoka kwenye kifungo cha kichawi, natoka kwenye machupa za kichawi, natoa roho yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ukitoa roho yako, nyota yako inarudi. Ukitoa roho yako, kila kitu chako ulichokipata na roho yako, kila kitu
Chochote ulichokipata na nyota yako kinarudi kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana kitabu cha Isaiah 42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. So kuna watu wameibiwa na kutekwa. Unamwona mtu, lakini huyo mtu unamwona anatembea, ila ameibiwa, ila ametekwa, amenaswa kwenye mashimo, amewekwa kwenye magereza, amekuwa mawindo, lakini hakuna aitaye wala hakuna aokoaye. Unanipata? Umekuwa mawindo, umetekwa. Biashara yako imekuwa mawindo, imetekwa. Ndoa yako imekuwa mawindo, imetekwa. Roho yako na nafsi yako imekuwa mawindo, imetekwa. Umewekwa kwenye magereza, umewekwa kwenye vifungo, lakini hakuna aitaye wala hakuna okoaye. Lakini leo Roho wa Bwana yu juu yetu, tena ametutia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na waliofungwa kupata kuachiliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Biblia inasema mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Sisi ndio wanadamu, tutavunja kazi za Ibilisi, lakini tutavunjaje? Tutatumia jina la damu ya mwanakondoo, tutumia jina la Yesu. Ni Isaiah 42:22. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenasa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Inasema hivyo. Ndio tukisoma kitabu cha 1 Samuel, kwa wakati wako utasoma 1 Samuel verse 22 kuanzia chapter 22 verse 1. Sauli alitumwa apige Wafilisti, right? Lakini Roho wa Bwana alikuwa ashamtoka, akamwendea mganga mahali kunaitwa Endori. Alipoenda kwa huyo mganga alikuwa ni mtu mwenye pepo la utambuzi, mtu mwenye pepo. 28 chapter 1, chapter 28 verse 1. Huyo mama alikuwa na pepo la utambuzi, akamwambia niamshie Samueli. Samueli alikuwa shakufa, akamwamshia Samueli. Samueli akaanza kuongea, ila anatumia mwili wa ule mama. Sauli akainama akamsujudia. Unaona mtu ameinama lakini anayeongea kumbe ni mtu aliyekufa kitambo. Unaona mtu ameinama lakini kumbe anaongea ni joka. Unaona mtu anainama kumbe anaongea nani? Ni malaika wa giza. Mtu anaongea lakini kumbe ni nyoka wa kitambo. Mtu anaongea kumbe ni mchawi, anaongea ndani ya mwili fulani. Ndio maana wale mapepo walipomwona Yesu alipokuwa anaenda mji wa Gerasi, wakamwambia, tunakujua wewe, unani wewe? Tunakujua wewe mtakatifu wa Bwana, umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu. Tunaona kumbe mapepo ama watu wanaweza kuwa wanaongea ndani ya watu. So unaweza kuwa wewe unaongea lakini kumbe sio unaongea, umefungwa. Aliyekufunga ameingia ndani yako, amefanya makao ndani ya mwili yako, anaongea, anatembea kwa mwili wako, lakini si wewe unaishi. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia mstari chapter 2 verse 20 inasemaje? Tumekufa pamoja na Kristo, tumesulubiwa pamoja na Kristo, na maisha tunaishi kwa imani kupitia Kristo kwa damu ya mwanakondoo. Unaona, sisi tunaishi kwa imani, yani sisi tumesulubiwa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo, yani Yesu anaishi ndani yetu. So kuna uwezekano wewe kama una Yesu, kuna kitu kinaishi ndani yako. Inaweza kuwa ni mchawi, inaweza kuwa ni babu wa kitambo, inaweza kuwa ni mapepo yanaishi ndani yako, sio Kristo anaishi ndani yako, kwa kuwa Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mwili unaweza kufungwa, nafsi inaweza kufungwa, akili inaweza kufungwa, lakini leo kwa damu ya mwanakondoo, ule adui aliye tutamtafuna. Aliyekuja kukuinda tutamwinda, aliyekuja kukuteka nyara tutamteka, aliyekuja kukushika tutamshika. Tutakata kila kifungo, tutakata kwa damu ya mwanakondoo. Nguvu ya majina tutaipasua, laana ya ukoo tutaivunja leo kwa damu ya mwanakondoo. Tutaamuru wakuachie in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Tunaona ukisoma kitabu cha Luka chapter 16 verse 19 uende mpaka 28. Tajiri, kulikuwa na tajiri na Lazaro. Tajiri akamwomba Abraham, akamwambia, basi na kuomba umsii Lazaro, umtume Lazaro aende akafanya nini? Akawaonye ndugu zangu. Lazaro alikuwa amekufa na tajiri alikuwa amekufa. So tunaona kumbe mtu akifa bado anaweza kutumwa. Na nipata roho yake inaweza kutumwa. Kuna mtu anaweza kuwa anaongea na wewe lakini ametoka mbinguni. Kuna mtu anaweza kuwa anaongea na wewe lakini ametoka kuzimu.
roho yake imetumwa ikaingia ndani ya mtu fulani. Ndio maana kuna wakati unapata mtu anachukua panga anakatakata watu, alafu lile joka liingia ndani yake, ama ule shetani liingia ndani yake, ama ule pepo ama mtu aliyekufa kitambo aliingia ndani yake. Huyo mtu alikuwa amefungwa kwenye masanduku ya giza, alikuwa amefungwa kwenye vifungo za kichawi, alikuwa amefungwa kwenye masanduku za kichawi, alikuwa amefungwa baharini, alikuwa amefungwa kuzimu, akaingia ndani yake. Ule mtu akakatakata, akafanya mambo ya ajabu, alafu lile pepo likamtoka. Lipomtoka anaulizwa, mbona umefanya hivi? Anasema, mimi sijui, ni shetani. Kumbe kuna kitu kimeingia ndani yake. Kuna pepo ameingia ndani yako, akageuka akakuwa pepo wa usherati, unapenda wanaume. Kuna dada pepo imeingia ndani yake, anapenda kufanya mapenzi na wazee. Kuna mtu pepo imeingia ndani yake, anapenda kunywa pombe tu. Kuna mtu joka limeingia ndani yake, ama mwanadamu. Tunaona Lazaro alikuwa ni mtu alikufa kitambo. Tajiri anamwambia Abraham, na kusihi umtume Lazaro. So kuna watu wanaweza kuwa wanatumwa kutoka mbinguni, na kuna watu wanaweza kuwa wanatumwa kutoka kuzimu. Kuna mtu alikufa, babu alikufa, alikuwa mchawi, akatumwa kutoka kuzimu, akuja kuzuia, akuja ingia ndani yako. Ndio maana unashangaa, mbona maisha yako ni kama maisha haendi vizuri? Mbona mambo yako ni kama mambo hayaendi vizuri? Unalala usiku unaota uko mahali kwenye bahari. Unalala usiku unaota unafanyishwa kazi. Lakini kuna wakati unaota wewe ni tajiri, lakini ukiamka bado umelalia magodoro. Ukiamka bado umelalia, bado unaishi kwenye manyumba, bado unafanya ile biashara ambayo inaanguka. Kumbe unaonyesha maisha yako vile yatakuwa. Unaonyesha uhalisia wako, lakini roho yako imefungwa. Ule babu aliyekufunga amekukandamiza. Unashangaa kwa nini ukilala usiku unashikwa na usingizi wa kichawi. Usingizi wa kichawi ni sleep paralysis. Unahisi moyo, unahisi mwili ni kama usongi. Unahisi mwili kwa sababu gani? Ile roho imefungwa. Roho ikifungwa, mwili ufanye kitu. Kila kitu kinaanzia rohoni. Roho ndiyo itiayo uzima. Huu mwili haufai kitu. Unashangaa unalala unaganda. Roho ikishikwa, mwili hauna sei. Ndio maana lazima Biblia inasema utawa unafaa sana. Utawa ni kuomba, kukesha, kufunga, ndio utawa. Mazoezi ya mwili yanafaa kidogo, lakini utawa unafaa zaidi, kwa kuwa una uzima wa sasa na ule ujao. Ukiwa unaomba sana bila kukoma, you pray without ceasing, unafunga, unafanya mambo mema, unajitahidi sana, unakaa kwa utakatifu, roho yako inajaa nguvu, roho yako inajaa power. Yani rohoni unakuwa mtu wa nguvu. Wakikuja kukufunga wanashangaa, mbona huyu ashikiki? Wakikuja kufunga wanapata moto wa damu ya mwanakondoo. Wakija kukuroga wanashangaa, huyu arogeki. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara 7 atainuka sana, atainuka tena. Wanashangaa, wanakuangusha lakini unainuka. Wanakugoga na kupiga na magonjwa lakini unainuka. Wanakupiga na vitu za kishetani lakini unainuka. Kwa sababu gani? Wewe ndio mwana Adamu. Kwa sababu gani? Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa. Kwa ajili hiyo mwana Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, umefichwa chini ya mbawa za uvuli wa Kristo. Mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia imani mwako. Kwa sababu gani? Umefichwa chini ya mbawa za uvuli wa Bwana. Bwana ndiyo taa ya miguu yako. Bwana ndiyo mwanga wa njia zako. Mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia imani mwako. Watenda mabaya na watesi wako walipokaribia kula nyama yako walijikwaa. Leo tutaamuru watenda mabaya, wachawi, waganga na madhabahu zao, tutaamuru wajikwae kwa damu ya mwanakondoo. Saa imefika mwanadamu azivunje kazi za ibilisi. Saa imefika, maana unayaweza yote kupitia Kristo akutiae nguvu. Tatizo letu sometimes ni uoga. Ukitoa uoga, hakuna jambo ambalo huwezi kulifanya kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana Mungu anakwambia utapita kwenye uvuli wa mauti na hakuna kitakachokudhuru. Mungu anakwambia utacheza na mikia nyoka, utakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachokudhuru. Mungu anakwambia vipi? Unapokwenda vitani ukapata majeshi, ukapata wana majeshi, ukapata wana silaha, ukapata wana farasi, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Yani Mungu ndio Bwana Mungu wako aliyekukweza juu ya uganga. Mungu ndio Bwana Mungu wako aliyekukweza juu ya uchawi. Jaribu kujiuliza, ni kitu gani kimemshawishi Mungu mpaka leo wewe uko hai? Jiulize tu peke yako, ukiwa peke yako, jaribu kujiuliza, ni nini hicho kiko ndani yangu kenye kimemshawishi Mungu? Ni nini imemconvince Mungu mpaka leo nimeamka, siku ya leo imeisha? Ni nini?
Ukianza kujitafuta utajua wewe ni mtu wa maana. Ukianza kujitafuta utajua wewe ni shujaa wa Bwana. Ukianza kujitafuta unaambia kuna jambo ambalo Mungu anataka litimie. Kuna kusudi la Mungu ndani yako, Mungu anataka litimie. Lakini wewe kwa sababu umelazwa usingizi wa kichawi, kwa sababu wamekunyofoa kwenye mwili wako, unaishi maisha ya mtu mwingine, kwa sababu wamefunika nyota yako, wamekufunika shela, wamekufunika kwa mavazi ya kichawi, wamekufunika hauoni. Lakini leo saa ipo na saa yaja, na hiyo ndio saa leo. Leo ni saa ya kupasua, leo ni saa ya kuvunja. Anayeshindana na wewe, Biblia inasema atatayarika na kuaibika. Aliyefanya hasira juu yako atakuwa sio kitu tena. Leo tutawapasua, tutawavunja. Nguvu za ukoo tutazipasua, laana zinazokuja na majina tutaziangamiza, madhabahu ya ukoo tutazipasua, uchawi na uganga tutaziangamiza. Biblia inasema ndipo nikamwona Joshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika, na shetani amekaa mkono wake kulia ili kushindane naye. Kumbe kuna shetani anaweza kukaa mkono wako kulia ashindane nao. Kumbe kuna wachawi na waganga wanaweza kaa mkono wako kulia washindane nawe. Unajua kwa nini mkono wa kulia? Kwa sababu mkono wa kulia ndio mkono wa nguvu. Wanakaa mahali pako pa nguvu, wanashangaa baraka zako ziko kwenye ndoa, baraka zako ziko kwenye mikono yako, baraka zako ziko kwenye matumbo yako, baraka zako ziko kwenye mikono yako, kwenye kichwa. Kuna watu wamebarikiwa watapata watoto wenye baraka. Kuna watu mikono yao imebarikiwa, wakigusa kitu lazima kinafanikiwa. Lakini shetani amekaa mkono wako wa kulia. Mahali eneo lako la baraka ndio shetani anakaa. Eneo lako la kumiliki ndio shetani anataka kumiliki. Leo tutamwambia, ewe joka na malaika zako, ulitupwa ukashindwa na malaika Mikaeli na malaika zake, ukatupwa kwenye shimo. Na sisi leo tutawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Ile eneo ambayo anataka kumiliki kwenye maisha yetu, tutamwambia inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Bwana ni hodari wa vita, Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Mungu anakwambia aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Aliyekuzunguka naye amezungukwa. Kuna wachawi na waganga na madhabahu za giza zimekuzunguka, lakini nazo zimezungukwa. Leo naamuru Mungu akufungue macho uone majeshi ya Bwana. Leo naamuru Mungu akufungue macho uone wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga magari na waendeshaji, kwa wewe utapiga mtoto na mzee, kwa wewe utapiga mwanamke, utapiga kijana, kwa wewe utapiga kunde na utapiga wachungaji kwa damu ya mwana kondoo. Leo tutawakamata. Daudi alimfuata Bwana akamwambia, Bwana niwafuate, je nitawapata? Nitarudisha vyote. Kuna uwezekano nyota yako imeshikwa. Kuna uwezekano walitoa nafsi yako wakaifunga kwenye masanduku ya kishiria. Kuna watu wamefungwa kwenye makaburi, kuna watu wamefungwa. Unalala unajiota kwenye manyumba za kichawi, unalala unajiota kwenye mahali pachafu, unalala unajiota bado uko shule ya msingi, uko primary school, umefungwa, hatua zako zimefungwa. Leo kwa damu ya mwana kondoo aliyekuja kufunga hatua, tutampiga na mwamba ya damu ya kondoo. Tutamwambia sisi ndio wana wa damu, sisi ndio masihi wa Bwana, na imeandikwa hakuna wezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Kwa damu ya mwana kondoo, Biblia inasema hii ndio tauni ambayo ilipata watu waliofanya hasira juu ya Israeli. Mili yao iliyooza wakiwa wangali wamesimama kwenye miguu yao, yani mwili na kuoza kama umesimama. Na imeandikwa tena macho yao yaliwaoza yakiwa kwenye tundu za macho zao, yani macho yanaoza ikiwa kwenye tundu. Leo tutaamuru ule mchawi aliyefanya hasira juu yako, mabaya yatampata yeye kwa damu ya mwana kondoo. Aliyechimba shimo, leo tutamuingiza ndani kwa shimo lisilo na kina. Leo tutaangamiza madhabahu yote ya ukoo, madhabahu yote yaliyotengenezwa tutamfyeka. Aliyekuja kuswap destiny yako tutamkamata, tutampasua. Tutamwambia ewe mchawi, tutamwambia ewe devil worshiper, tutamwambia ewe wakala wa giza, leo achia nyota yangu, leo achia nafsi yangu, leo ewe mkuu wa ukoo, achia kwa damu ya mwana kondoo. Na ufukara wako na kataa, maana imeandikwa aliye juu halali wala asinzie, anatulinda halali wala asinzie, na wala hata wacha mguu wetu usongezwe. Anatulinda tuingiapo, anatulinda tokapo, yani mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Ile tauni inayoharibu haitakaribia hemani mwako. Unashangaa Mungu anakuambia 10,000 wataanguka mkono wako wa kulia na 10,000
wataanguka mkono wako kushoto, lakini hata hivyo hawatakukaribia. Yani kuna watu wanafaa kuanguka upande wa kulia, na si mmoja, ni makumi elfu. Kuna watu wanafaa kuanguka upande wa kushoto, na si wawili ama watatu, ni watu elfu wataanguka leo, lakini hawatakukaribia. Unashangaa, utamwona dada mchawi ameanguka, utaona mama mchawi ameporomoka, utaona babu mchawi amepasuka vipande vipande, lakini mabaya hayatakupata wewe. Mabaya hayatakupata wewe. Wataanguka makumi elfu kushoto, wataanguka makumi elfu kulia, lakini mabaya hayatakupata wewe. Utasimama kama masio Bwana, utasimama kama shujaa wa Bwana. Imeandikwa sisi ni askari wasiotayarika, leo tutawakamata, maana sisi hatuaibishwi. Imeandikwa Bwana ameahidi hata mtayarisha Yakobo kwa damu ya mwanakondoo, tutamkamata, maana imeandikwa Mungu ameweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, tena jiwe la thamani, na anayeliamini hata aibika. Leo kwa damu ya mwanakondoo sisi tunaliamini hilo jiwe ambalo ni mwamba wa wokovu wetu, tunaliamini hilo jiwe ambayo ni Yesu Kristo, tunaliamini hilo jiwe. Kwa msaada wa Bwana tunalifuatilia jeshi, kwa msaada wa Bwana tunaruka ukuta, kwa msaada wa Bwana tutapata baraka zetu, kwa msaada wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Lile jiwe la pembeni watajikwaa wao, lakini sisi tumeegemezwa kwenye mkono wa haki wa Bwana. Bwana ndio hodari wa vita, Bwana ndio kimbilio letu, Bwana ndio mwanga wa wokovu wetu, Bwana ndio kimbilio letu. Kwa damu ya mwanakondoo aibu haitakupata wewe. Ametuma roho ya kuibisha, haitakupata wewe. Wale spiritual spouse waliotumwa wanakumiliki, wamechukua nyota, anakuja anaishi ndani yako, anakuingizia roho za kupenda ngono, anakuja anaishi ndani yako, anakuingizia roho za kushindwa, anakuja anaingiza na anazuia baraka zako. Leo tutamwamuru, leo na pete zake za uchumba tutamwamuru, leo na mamlaka yake ya giza tutaikamata mamlaka, tutaipasua, tutamkamata kwa mikono ya chuma, tutaifyeka, tutaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Ile nguvu ya majina iliyotoka na ukoo, ile nguvu ya majina uliopewa pasipo kujua, leo tutaikamata, tutaifyeka leo kwa damu ya mwanakondoo, tutaiangamiza kwa damu ya Yesu. Kama mko tayari kuomba, sema niko tayari kuomba. Niko tayari. Kawaida yetu tutavunja madhabahu, tutaangamiza nguvu ya majina. Kuna majina umepewa, kuna jina umepewa, kwa sababu Biblia inasema jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Leo tutageuza ile jina. Kama ni jina la ukoo, tutaligeuza, itakuwa jina la mbarikiwa. Umeitwa cha usiku, mambo yako yanategemea usiku. Kuna watu wameitwa majina fulani fulani, Mwankurunge majina ukizitafsiri inamaanisha uchungu. Ndio maana Raheli alipozaa mtoto, Yakobo alipokuja akageuza hilo jina, akaligeuza hilo jina, likageuka ikawa jina la Bwana, ikawa jina la Masihi wa Bwana. Leo tutageuza hayo majina, tutageuza. Hata mimi jina langu nitaligeuza, sijui maana jina langu, lakini nitaligeuza. Kuna watu wameitwa majina, yale mapepo yanafuata majina. Huyu si ni cha usiku, huyu si ameitwa shida. Mapepo yanakufuata, yanaanza kukuletea shida, Leo tutageuza. Kuna watu wameitwa taabu Unashangaa maisha yako yamekuwa ya tabu na vitu vinaondolewa kwa maombi. Usidanganywe eti utaenda kuchanjwa eti jina libadilike. Usidanganywe eti utaenda kukatokatwa eti jina libadilike. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina lote. Leo tutageuza nguvu ya majina, tutapiga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuanze kujitakasa sasa. Anza kujitakasa. Kuna mtu anatoa pombe. Anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa. Nataka tupige 1 hour straight non stop. Anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, naomba msamaha. Anza kuomba msamaha. Jitakase kuomba msamaha. Jitakase kuomba msamaha. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase, maana imeandikwa Mungu ni mwaminifu na wa haki, hata tukiungama dhambi zetu atatusamea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Anza kujitakasa. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Anza kujitakasa ukiomba msamaha. Sema najitakasa kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Natakasa anga yangu kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha Baba kwa damu ya mwanakondoo.
Omba msamaha ukijitakasa, omba msamaha ukijitakasa. Dakika 2, jitakase paka uhisi nafsi yako imetakasika. Jitakase paka uhisi kweli nimetakasika. Jitakase ukiomba msamaha, ukiomba msamaha. Alafu ukishamaliza kuomba msamaha na kujitakasa, anza sasa kuvaa silaha za Bwana za vita. Unaombaje? Sema najitakasa kwa damu ya mwana kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Baba, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa silaha za Bwana za vita, navaa kigao na ngao, navaa silaha za Bwana za vita, navaa chepeo la wokovu. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita, anza kuvaa silaha za Bwana za vita, anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Anza kwa damu ya mwana kondoo, anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha za Bwana za vita, vaa, usiogope. Jeshi likijipanga kupigana nawe, moyo wako usiogope. Maana unapoenda vitani ukapata wana majeshi, ukapata wana farasi, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako nilikukweza juu ya nchi ya Misri. Leo kwa damu ya mwana kondoo, vaa mamlaka, ukivaa silaha za Bwana za vita, vaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, vaa mamlaka. Alafu kishavaa silaha za vita, unasema naikamata anga kwa damu ya mwana kondoo, maana mimi nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, Bwana akatuumba sisi kwa mfano wake, ili tukuje tutawale anga, tutawale bahari na tawale nchi. Ikamate kwa damu ya mwana kondoo, kamata anga kwa damu ya Yesu, kamata bahari kwa damu ya mwana kondoo, kamata nchi na machimo yake kwa damu ya mwana kondoo. Unaombaje sasa? Sema najitakasa kwa damu ya mwana kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Navaa silaha za Bwana za vita. Imeandikwa, mimi pewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari, na ikamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuikamata kwa damu ya Yesu, ikamate kwa damu ya Yesu, ikamate kwa damu ya mwanakondoo, ikamate. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, nikijitakasa kwa damu ya Yesu, nikiomba msamaha kwa kila mmoja wetu Jehova, maana imeandikwa, wewe ni mwaminifu na wa haki. Kama tukiungama dhambi zetu, basi Baba utasamehe na dhambi zetu na utatuosha na udhalimu wetu. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata anga kwa damu ya Yesu, navaa silaha za Bwana za vita, na ikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata. Kama umekamata, sema nimekamata anga, nimekamata bahari, nimekamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Sema na ikamata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje nguvu ya majina, nataka tuvunje nguvu ya majina. Vunja. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, ilo jina nilopewa, jina la ukoo, nalipasua kwa damu ya mwanakondoo. Navunja laana yote itokayo kwa majina, navunja kwa damu ya mwanakondoo, maana mimi ni mbarikiwa Bwana kwa damu ya mwanakondoo, na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Napasua nguvu ya majina, napasua hiyo jina la kichawi, ilo jina la baba ukoo, naliangamiza kwa damu ya mwanakondoo, naligeuza linakuwa jina la baraka, naligeuza linakuwa jina la kupendelewa, naligeuza nalipasua hilo jina la ukoo, nalipasua iliyokuja na laana ya ukoo, naipasua iliyokuja na laana ya kichawi, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja nguvu ya jina. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo jina imekuja na maroho za kishetani. Hiyo jina umeitwa imekuja na roho za ufukara. Hiyo jina ulioitwa imekuja na maroho za kiganga. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Haribu nguvu ya majina, haribu nguvu ya majina, maana Mungu anatuambia, ametuita kwa jina lake. Toka tutazaliwa kwenye tumbo la mama yetu alitutakasa kwa damu ya mwanakondoo. Kuna jina jipya unafaa kupewa, lakini umepatiwa jina la ukoo, umepatiwa jina la babu, lakini babu alikuwa mchawi, babu wa generation ya 3 alikuwa mganga. Ama umepatiwa jina ya role model, kumbe ule role model ni devil worship. Mapepo yanahisi yanakufuata wewe, maana kwa sababu gani? Kuna chain imefunguliwa, kuna daraja limefunguliwa, daraja la majina. Kuna watu wanazaa watoto, wanaita watoto majina za maseleb, kumbe wale maseleb ni wa devil worship. Geuza hilo jina sasa, geuza. Sema kwa damu ya mwanakondoo, hilo jina lililopatiwa na babu naligeuza linakuwa jina la kubarikiwa. Hilo jina lililopatiwa na nyanya naligeuza inakuwa jina la baraka kwa damu ya mwanakondoo. Napiga maroho zilizokuja na majina, nazipasua naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hilo jina uliloitwa na mama, hilo jina uliloitwa na babu, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Ligeuza, alafu naligeuza. Unasema naligeuza linakuwa jina la baraka, naligeuza linakuwa jina la utajiri, naligeuza kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name.
in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa turudi kwa rutini yetu ya kwanza kuvunja madhabahu, ya kwanza kupasua madhabahu. Nataka tupasue madhabahu, nataka tuharibu madhabahu in Jesus name. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na haribu madhabahu yote yaliyosimamishwa kwa jina langu, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, neno la Bwana ni moto ulao, naziteketeza kwa moto ulao. Madhabahu yote iliyoinuliwa kwa jina langu nalipasua madhabahu ya kishetani na yangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na yasaga kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza kuwa mtu mmoja lakini una madhabahu mengi. Ndio maana kuna watu wamemilikiwa na mapepo wengi. Kuna watu, roho za watu zimeingia ndani yako zikakumiliki. Watu wengi wameingia ndani yako wakakumiliki. Balaam na Balak walitengeneza madhabahu matatu, wakatoa kafara mingi. Kuna uwezekano umetolewa kafara mingi, una shida mingi. Leo kwa damu ya mwanakondoo, hata biashara yako inaweza kuwa imetengenezewa madhabahu. Hata lile gari ambalo umenunua, kuna mtu mchawi amelitengenezea madhabahu. Sema, kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu yote ambayo yananihusu mimi, madhabahu yote yaliyoinuliwa kwa jina langu, na yavunja na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya ukoo na yapasua. Ukiweza kuyataja, unayataja moja baada ya moja. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa jina langu na yangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu iliyotengenezwa nisiolewe, madhabahu iliyotengenezwa ya biashara yangu na yavunja kwa damu ya mwanakondoo, na yapasua na yasaga kwa meno ya chuma, na yangamiza kwa damu. Anza kuangamiza madhabahu, anza kuvunja, vunja. Imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Wewe ndio mwanadamu. Kuna vitu zimezikwa chini ya madhabahu. Pasua madhabahu, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua. Sema, pasuka. Madhabahu, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka kwa damu ya Yesu. Anza kuvunja, vunja madhabahu. Unaombaje? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa jina la Yesu. Madhabahu yote yaliyoinuliwa kwa jina langu, madhabahu yote ya ukoo, madhabahu ya kishetani na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka, naziangamiza tena, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, umenipa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote iliyotengenezwa kwa juu yangu na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na yafyeka na yakanyaga na yapasua. Madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya watu hawa na yakamata kwa mikono ya chuma. Madhabahu kwenye bahari, madhabahu kwenye nchi, madhabahu yote yaliyotengenezwa kwenye anga na yaangamiza na yaporomosha chini kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Imeandikwa, neno la Mungu ni moto ulao. Imeandikwa, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande. Madhabahu iliyosimamishwa na yaangamiza. Madhabahu wasiolewe, madhabahu ya fukara na ipasua. Madhabahu ya majina ya ukoo na yaangamiza. Madhabahu iliyotengenezwa na mkuu wa ukoo na yakamata kwenye bahari, na yakamata kwenye anga, na yakamata kwenye nchi, na yaangamiza leo, na yaangamiza na yapasua kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, kila shindane na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi ipasue hiyo madhabahu, na achilia umeme wa damu ya mwanakondoo, na wafyeka na wapasua na wavunja madhabahu ya kichawi, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kuibia nyota, na ipasua leo na sasa hivi. Na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia moto wenye akili, na achilia moto damu ya mwanakondoo. Madhabahu pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Pasua madhabahu ya magonjwa, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Ukipasua madhabahu, zile roho zinatayarika. Imeandikwa, ukivunja, ukipiga mchungaji, lile kundi linatayarika. Tunaanza kupasua madhabahu kwanza, tunapasua. Sisi kawaida yetu tunaanza kuvunja, tunabomoa. Biblia inasema, bomoeni hata misingini. Sisi tunabomoa hata misingini. Jehu alibomoa ngome, Jehu akavunja madhabahu, alafu Jehu akaua wale makuhani wa Baali. Na sisi tunaenda kwa mwendo ule wa Jehu, tunavunja madhabahu, tunapasua madhabahu, alafu tutawakamata wale wenye nguvu, tutawafunga, tutawakata kwa fimbo ya shaba, tutawapasua kwa damu ya mwanakondoo. Lakini kwa sasa tunavunja. Sema, navunja madhabahu yote yaliyosimamishwa kwa jina langu, na yapasua madhabahu yananihusu mimi, na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Sema, madhabahu yananihusu mimi, madhabahu yanahusu mtoto wangu, madhabahu yote
Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Karibu Solomon Wanena, karibu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sema pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kuzisomba, sema nazisomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, nazisomba na moto ulao, nazisomba kwa damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu yote ya ukoo, madhabahu ya kishetani, madhabahu ya giza yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, nazisomba, nazisomba na moto ulao, nazipasua, pasua, nazifyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana wewe ni shujaa, wewe ni Masihi Bwana, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa. Pasua, pasua, usiogope. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, in Jesus name, in Jesus. Wewe vaa mamlaka tu, jaribu kusema I take authority by the blood of Jesus, I crush all altars of darkness. Kwa damu ya Mwana-Kondoo navunja kila madhabahu ya giza, in Jesus name. Kwa damu ya Mwana-Kondoo navunja na haribu madhabahu yote ya kishetani. Kwa damu ya Mwana-Kondoo navunja madhabahu ya ukoo na yapasua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu yote ambayo inanihusu mimi naifyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Madhabahu iliyokuja na mashetani naipasua kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo, navaa mamlaka, maana imeandikwa Jehova, mwanadamu alidhihirishwa ili asivunje kazi za ibilisi. Imeandikwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yaani ibilisi. Nami kwa damu ya Mwana-Kondoo namkamata, nakamata aliyetengeneza madhabahu, nakamata madhabahu zote iliyotengenezwa juu ya watu hao, naikamata kwa damu ya Mwana, nayafyeka kwa jina la Yesu, na yapasua leo, na yapasua madhabahu ya magonjwa, na yapasua pasua madhabahu ya kushindwa, na yangamiza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na achilia moto, na achilia moto damu ya Mwana-Kondoo, na achilia moto, na achilia umeme kwenye ulimwengu. Pasuka, pasuka vipande vipande, pasuka leo, pasuka in Jesus. Na vunja laana za kiganga zitokayo kwa madhabahu, hizo madhabahu naziangamiza leo, naziangamiza. Maana imeandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, na aliyefungwa kuachiliwa kwake, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Leo kwa damu ya Mwana-Kondoo utimilifu wakati umewadia, utimilifu wakati ndio leo. Nasema madhabahu pasuka, pasuka vipande vipande. Madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya watu hawa, madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya Ana, madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya Faith, na yakamata, na yafyeka, na yakanyaga. Maana imeandikwa, lile jua lenye kuponya kwenye mbawa lake limekwisha kuzuka, na sisi tunaruka kama ndama aliachiliwa kwenye hizi, tukikanyaga ovu wanakuwa kama mavumbi chini ya nchi. Leo kwa damu ya Mwana-Kondoo na kanyaga madhabahu, na zigeuza, napigana nao, navaa kigao na ngao, na wafyeka, wanakuwa kama makapi, na wasaga hiyo madhabahu, na saga kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nataka sasa tushike wale wakuu na wafalme wa giza, wale waganga, wachawi, wafalme na wakuu wa ukoo. Nataka tuwashike. Kila familia kuna mkuu wa ukoo, kuna mchawi fulani, kuna mganga fulani alitoa madhabahu. Ile madhabahu tushaipasua, akatoa kafara. Ile kafara bado tunaifuata, lakini sasa nataka tuwafunge wakuu wote wa madhabahu kama vile walivyofungwa. Biblia inasema wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wafalme wao kwa minyororo. Tunataka tuwafunge, na imeandikwa, chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Leo tunataka tuwafunge wakuu. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mchawi aliyeniroga na mkamata na mfunga, ule mganga aliyeniwanga alinirogea na mkamata na mfunga, wakuu wa ukoo wa giza na wakamata na wafunga, wafalme wote wa giza na wakamata na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Biblia inasema mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, hizi vitu zake zisalama, lakini akija mwenye nguvu basi ataweza kumfunga. Inakupasa wewe kwanza umfunge. Sasa tunawafunga sasa tunaanza kuwafunga. Anza kuwafunga wakuu wa giza, wafunge wakuu wa anga, wafunge wakuu wa bahari, wafunge kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuna watu wanaota usiku kwenye bahari, kuna watu wanaota wanafungishwa ndoa usiku, kuna watu wanaota wanalishwa chakula kwenye ndoto, kumbe wamefungwa wale wakuu. Sasa nataka tuwafunge, maana wewe umepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Laana zote wafunge wakuu wa ukoo, wafunge kwa damu ya Mwana-Kondoo, wafunge wachawi walioniroga na wafunga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na wafunga. Maana imeandikwa Jehova, imeandikwa tutawafunga wafalme wao kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo, na wafunga wachawi
Wachawi wa ukoo na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi wanamsumbua mke wangu na familia yake na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Devil worshiper na wafunga. Wachawi wanasumbua watu wao na wakamata na wafunga kwa pingu za chuma, maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Baba, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Ushawafunga, sema nimewafunga. Nataka tuwapasue, nataka tuwavunje, nataka leo wapate kipigo cha damu ya mwanakondoo. Ni nani ametoka Bosra? Ni nani ametoka Edom? Mavazi yake yameng'aa, mavazi yake yamejaa damu na sio damu yake. Sema ni mimi nimetoka Bosra, ni mimi nimetoka Edom, mimi ndio Masihi wa Bwana. Kwa damu ya mwanakondoo anza kuwapasua sasa, anza kuwafyeka. Ukishawafunga wafunge. Naona bangi amewafunga, nimewafunga kwa damu ya mwanakondoo. Naona Sabi amewafunga. Serikali ya kuzimu naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Malanga ya kuzimu naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Ile serikali ya kishetani iletayo magonjwa naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Naifunga wale waganga, ma devil worshiper walijikusanya kwa ajili yangu na wafunga. Lile jeshi la watu sio na mwili na wafunga. By the way, kuna roho za watu ambazo wameshikwa kuzimu, ni waganga, ni wachawi. Wafunge pia hao, wafunge hao watu wanaotumikia na shetani, wafunge. Sio sema roho za watu sio na mwili na zifunga. Majeshi ya wapo na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Ukishawafunga, nataka sasa kuwe huru. Nataka sasa uachilie moto wa damu ya mwanakondoo, uwapige, uwapasue, uwafyeke, uwakanyage, uwatafune kwa meno ya shaba, maana Biblia inasema uwafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Leo geuka kuwa miale ya moto, mtafune kwa moto lao, mtafune kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na achilia moto, na wasaga na moto lao, na wasaga na wapiga na nyundo ya Bwana, na wapasua na wafyeka waganga na waganguzi, wakuu wa ukoo. Na achilia moto wa damu ya mwanakondoo. Wale spiritual spouse waliokuja kunifunga, na achilia moto, na pasua na wasaga na wafyeka na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuachia moto, anza kuachia radi, anza kuwapasua, anza kuwafyeka. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba ushie milele. Wale wachawi waliojikusanya kwa ajili yangu na wafyeka na wapasua na wapiga na moto lao, na wasaga na meno ya chuma, na wapasua leo, na wapasua na wapiga kwa damu ya mwanakondoo. Hayo wachawi waliojipanga juu ya watu wao na wakamata kwa mikono ya chuma, ma devil worshiper, wakala wa giza, spiritual spouse wote na wakamata, waume wa kishetani na ndoa zao na wakamata kwa damu ya mwanakondoo, na wapiga na wapasua na wafyeka na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana sijapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimepokea roho ambayo kwayo nalia hapa Father, kwa damu ya mwanakondoo. Sijapokea roho ya utumwa, kwa damu ya mwanakondoo. Spiritual spouse ananiandama na mfyeka, piga kwa damu ya mwanakondoo. Wapige leo, wapige kwa damu ya mwanakondoo. Wapasue kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana atachilia radi, Bwana ataikumisha ulimwengu, atavunja pembe za waovu. Leo kwa damu ya mwanakondoo amekuja na nguvu zake. Leo mpasue. Ukisikia pembe, ile pembe inamaanisha nguvu. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pembe za kiganga na zifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Huyo mchawi, mganga, mkuu wa ukoo, na mpasua leo, na mpasua huyo spiritual spouse, na mfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumpasua, anza kuvunja, anza kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kawaida yetu tunaomba systematically, tunaomba atuache kitu kama kimesimama. Leo tunabomoa hata misingini, tunabomoa hata misingini, tunabomoa hata wapi? Hata misingini. Nataka sasa tuanze kupiga, nataka sasa tuanze kuvunja na kupiga na kuharibu mikataba kwenye madhabahu. Nataka tuharibu mikataba yote ya magonjwa, tuharibu mikataba yote ya kufungishwa ndoa ya kishetani, tuharibu mikataba yote ya ufukara, tuharibu mikataba ya hasara, tuharibu mikataba ya kuzuia ndoa, mikataba iliyokufunga, mikataba iliyofanya kwenye kafara na kafara zao. Nataka tujaribu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Wanaomba na kizungu, sema I take authority by the blood of Jesus. By the blood of Jesus, I crush every covenant of darkness. Kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, unaomba kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba tu kwa muda wako, unaomba na mamlaka. Wewe ni mwana wa Mungu leo. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba ya kukosa kazi naipasua, mikataba ya kishirikina naipasua, mikataba ya spiritual spouse naifyeka, naivunja kwa damu ya mwanakondoo, naipasua, naiangamiza mikataba ya kishetani, naipasua kwa damu ya. Anza kuvunja mikataba, anza kupasua mikataba, anza kuharibu mikataba. Haribu hiyo mikataba. Ametoa mikataba ya damu, haribu. Ule babu huko ametoa mikataba ya damu, vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo.
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunja, vunja, vunja mikataba, vunja, haribu mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba iliyotengenezwa juu yako, vunja, vunja, vunja kwa damu, haribu. Ukivunja mikataba utashangaa maisha yako yataenda kuwa sawa. Ukivunja mikataba utashangaa maisha yako yatakuwa vile Mungu alitaka iwe kwa damu ya mwanakondoo. Maana kuna nchi ya ahadi tunafaa kufika, kuna nchi ya ahadi tunafaa kukwea, kama vile Caleb alikwea. Caleb alikuwa amechelewesha miaka 45, lakini akakwea nchi ya Manefili akawapiga. Alikwea Hebroni akavunja vunja wana wa Anaki akamiliki. Na sisi leo tunavunja mikataba. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Mikataba yote iliyotengenezwa juu yangu, mikataba yote iliyotengenezwa juu yetu, na ikamata mikataba na ipasua mikataba asiolewe, mikataba ya kukosa kazi na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba iliyotengenezwa na ndoa za kishetani, mikataba iliyotengenezwa na spiritual spouse, leo nazikamata hizo mikataba za damu, nazikamata mikataba za kishetani, nazikamata mikataba za magonjwa, nazikamata mikataba za ufukara, nazikamata mikataba ya kifo ya haraka, nazikamata mikataba hiyo hati yasiolewa, nazikamata, nazivunja vunja, navunja mikataba ya kishetani, navunja mikataba ya giza, naipasua leo, naipasua, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Naachilia moto wenye akili, naachilia moto damu ya mwanakondoo, moto damu ya Yesu. Achilia moto damu ya mwana. Vunja mikataba. Kama unaingia saizi, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Navaa mamlaka. Navunja mikataba kwenye madhabahu ya giza, na yapasua mikataba ya giza iliyotolewa jioni, na yangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba, you pray with tenacity, you pray with fire. Unaomba na moto wa damu ya mwanakondoo. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Naachilia moto ivunje ile mikataba ya kishetani. Naachilia moto ipasue ile mikataba iliyotengenezwa ya ukoo, ipasue ile mikataba iliyotengenezwa na wachawi, ivunje mikataba ya giza na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua mikataba, vunja hiyo mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Aliyekuzunguka naye amezungukwa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema ameweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, tena jiwe lenye thamani. Atakayeliamini hatapata aibu. Wametaka waibike, wataaibika wao. Wametaka uanguke, wataanguka wao. Ila kwa sasa vunja mikataba. Unaombaje? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena. Mikataba yote iliyotolewa kwenye madhabahu ya giza na ipasua. Mikataba nisiolewe, mikataba ya kukosa kazi na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba ya kucheleweshwa na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Na ipasua kwa damu. Naachilia moto wenye akili, naachilia moto damu ya mwanakondoo, maana neno la Bwana ni moto ulao. Naachilia moto ipasue mikataba ya kishetani, ipasue mikataba ya ukoo, ipasue mikataba ya giza, ipasue mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja in Jesus name. Vunja mikataba ya damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuharibu kafara zao. Kumbuka Balaam na Balak walitoa kafara gani? Walitoa ng'ombe 7, wakatoa kondoo wa kiume wa 7, wakatengeneza madhabahu. Unaweza kuwa ni mtu mmoja lakini umetolewa kafara mingi. Leo tutavunja kafara zote zilizotolewa. Kuna mganga ama mchawi ama devil worship alitengeneza madhabahu. Kila mara ukiharibu anaenda toa kafara tena. Kila mara ukiharibu, kuna watu una shida, kumbe mchawi wako aliingia ndani yako, anaishi ndani yako, aliswap destiny yako, akatoa kafara ya binadamu, akatoa kafara ya damu ya mtu. Leo tunaomba kwa bidii, maana maombi mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Elisha alikuwa mtu kama mimi na wewe, naye akaomba kwa bidii mpaka mvua ikaja, na mvua ilikuwa imekoma kwa muda wa miaka 3.5. Na sisi tutaomba kwa bidii, maana maombi mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Leo kwa damu ya mwanakondoo, unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Navunja kwa damu ya mwanakondoo, napasua kafara za kishetani, naziangamiza kwa damu ya napasua kafara za giza zilizotolewa juu, napasua leo, napasua kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba, nitarudia, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kafara zote zilizotolewa juu yangu nazivunja kwa damu ya mwanakondoo, nazipasua leo, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za damu naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za damu ya nyoka naifeka kwa damu ya mwanakondoo, naipasua kwa damu ya, naachilia moto wa damu ya Yesu. Kafara ya kuaibika naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya Yesu, all sacrifices zenye zitolewa kwenye madhabahu ya giza, vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo. Pasua pasua, na wapatia dakika moja. Pasua kafara za madhabahu, vunja kafara za madhabahu, pasua kafara za madhabahu iliyotolewa juu yangu na mke wangu na familia yake. Pasua kafara za madhabahu, vunja vunja all covenant of darkness. Pasua all sacrifices zenye zilitolewa juu yako, angamiza. Hakuna maagano inafanywa bila damu. Lazima atoe kafara ndio akuibie nyota, lazima atoe kafara ndio akuibie nyota, lazima atoe kafara ndio akuja kwa spiritual spouse wako. Wewe hujui tu, lakini kwenye ulimwengu wa giza wametushinda akili kidogo, lakini leo tutavunja kafara zao. Biblia inasema usikose kuzijua hila zake. Biblia inasema vaa silaha za Bwana za vita ili upate kushindana ile siku ya ovu. Kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja kafara za kishetani, pasua kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Wacha niwaonyeshe. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Napasua kafara zote za giza zilizotolewa juu ya watu hawa, napasua kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za damu naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za nyoka nazipiga kwa damu ya mwanakondoo. Kafara asiolewe, kafara asipate mume, kafara iliyotolewa juu yake, kafara ya magonjwa, kafara ya spiritual spouse, nazikanyaga, nazipasua. Imeandikwa, yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira. Tazama leo Baba umetuzaa, tumekuwa watoto wako, umekuwa baba yetu. Imeandikwa, umetuweka kuwa wafalme juu ya Sayuni. Tutakuomba chochote tutakacho, nawe utatupa miisha ulimwengu kuwa miliki yetu, utatupa mataifa kuwa mali yetu. Tutawapiga na fimbo ya shaba, tutawapasua kama chungu cha mfinyazi. Na pasua hiyo kafara kama chungu ya mfinyazi, na ikanyaga, na ipasua, na achilia moto. Sema kafara pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara pasuka, vunja kafara. Sema kafara vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Kafara vunjika, kafara ya damu pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya kiganga pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara nisiolewe pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya wachawi ya ukoo pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara iliyotolewa na mkuu wa ukoo pasua. Kafara iliyotolewa na malkia wa mbingu pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kafara za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, vunja kafara za kishetani. Tumevunja madhabahu, tumeharibu kafara, tumepiga wakuu, tumewafunga, tumewafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Leo wametayarika na kuaibika kwa damu ya mwanakondoo. Tumevaa silaha za Bwana za vita, maana sisi ndio masihi wa Bwana. Maana sisi kwa damu ya mwanakondoo, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia mwana wako. Nataka tuvunje. Kuna watu wamelishwa chakula za kishetani. Nataka tuharibu nguvu ya chakula za kishetani, nataka tuharibu. Maana Biblia inasema tutacheza na mikia ya nyoka, tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakacho kudhuru. Kuna watu wamelishwa, kumbe wakikulisha vile, kuna mtu ana mwili lakini anatumia mwili wako, anakula chakula kupitia wewe. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kuna joka limeingia ndani yako, linalishwa chakula. Kumbe ile chakula unadhani unakula chakula, kumbe unakunywa damu za watu. Unadhani unakunywa uji usiku, kumbe unakunywa damu za watu. Unadhani unakula nyama ya kuku, kumbe unakula mapaja ya watu. Kwa damu ya mwanakondoo, leo nataka tuzitapike chakula za kisha. Nataka tuzitapike leo, kwa damu ya mwanakondoo. Unazitapikaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Chakula zote za kishetani nilizolishwa nife mimi, chakula zote za kishetani nilizolishwa kwa za kafara zao, nazitapika leo, nazitapika kwa damu ya mwanakondoo. Chakula za giza nazitapika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutapika chakula za kishetani, anza kutapika kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo, anza kuzitapika chakula za kishetani. Tapika kwa damu ya mwanakondoo. Anakulisha chakula ili aimirishe, afanye ile misingi kuwe strong. Anakulisha chakula ili azidi kukutumia, anakulisha chakula ili azidi kukumiliki. Leo tapika chakula za kishetani, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, mabaya yatakupata wewe, wala tauni haitakaribia mwana wako. Tapika chakula za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Anza, unaweza zitapika ama unazinyofoa. Sema nazinyofoa kwa damu ya mwanakondoo, nazitoa kwa damu ya mwanakondoo. Nguvu za giza zote nilizolishwa, there are things injected in your body, lakini wewe hujui. Kuna watu wanatapika nywele. Kuna watu wakitolewa wanatolewa machupa za
mapieces za chupa kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu ndani yao wamelishwa vitu vya ajabu. Kuna watu ndani yao wamelishwa mashetani. Kuna watu ndani yao wamelishwa kansa. Kuna watu ndani yao wamelishwa magonjwa. Kuna watu ndani yao wamelishwa vitu ambao hawajui, kumbe kuna joka anaishi ndani. Leo kwa damu ya mwanakondoo unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Chakula zote za kishetani, chakula zote za kafara za giza nazitapika kwa damu ya mwanakondoo, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba navunja kwa damu ya mwanakondoo, natapika kwa damu, nazinyofoa, nazing'oa kwa damu ya mwanakondoo. Maana Biblia inasema kila pando ambalo jalipanda Bwana litang'olewa. Leo nazitoa kwenye mwili wangu, nazitoa kwenye system yangu, nazitoa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu li hai. Anza kuzitoa. Nataka uzitoe, alafu tuvunje ndoa za kishetani, tuvunje kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzitoa. Leo ni maombi ya kupigana, leo ni maombi ya kushinda adui. Anza kuzinyofoa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, nikijitakasa Baba, nikitakasa kila mmoja wetu kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa wote. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Navaa mamlaka, chakula zote za kishetani iliyotolewa kwenye madhabahu ya giza, naitoa kwa damu ya mwanakondoo, naitoa ndani ya system yao, toa ndani ya DNA yao, chakula ya shindo, chakula ya magonjwa, chakula ya kansa, chakula siolewa, chakula ya kuimarisha ngome, naitoa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuitoa kwa damu ya Yesu. Anza kuitoa. Inyofoe kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando ambalo jalipanda Bwana ndani ya watu wao, nalitoa leo, nalitoa kwa damu ya mwanakondoo. Kila mtu usio na matunda na ukata, maana shoka liko tayari. Nanyofoa chakula za kisha, naamuru wazitapike leo. Naamuru leo wakienda kulala waote wanazitapika. Naamuru leo magonjwa, madhabahu ya giza yaliyomezwa ndani yao, nayatoa nguvu yote ya mamlaka ya giza, nayatoa kwa damu ya mwanakondoo. Nainyofoa leo, nainyofoa kwa mkono wa chuma, naitoa kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, mabaya yatawapata wao, wala tauni haitakaribia hemani wao. Leo kwa damu ya mwanakondoo aliyekuja kumlisha na mpasua, nikitoa chakula za kishetani, nikitoa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutapika, sema natapika chakula za kishetani, natapika maagano yote walionilisha, na yatapika kwa damu ya mwanakondoo, na yatapika tapika kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo, nazitapika kwa damu ya Yesu, nazitapika kwa damu. Nataka sasa tuvunje ndoa za kishetani. Tushavunja madhabahu, nataka tuvunje ndoa za kishetani. Kuna watu wamefungishwa ndoa, nataka tuziharibu, nataka tuzipasue kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu nataka tuzipasue ndoa zote za kishetani, nataka tuzipasue, nataka tuziangamize kwa damu ya mwanakondoo. Tuvunje, maana ukivishwa ndoa, ule mwenye ndoa ana mamlaka juu yako, anakuja anaingia ndani yako, unashangaa kumbe si wewe unaishi maisha ya mtu fulani. Huyo mtu ako Lamu, huyo mtu ako Uganda, huyo mtu ako China, huyo mtu ako India. Kumbe wewe uko Kenya lakini anaishi maisha yako ako India. Kumbe uko Kenya lakini anaishi maisha yako ako kuzimu mahali, amepatiwa nyota yako ako kuzimu mahali, amepatiwa baraka zako ako kuzimu. Kumbuka kuna wafanyabiashara wa miili na roho za watu. Biblia inasema hivyo, wale wanabiashara wamenyofoa roho yako, lakini akuja kuingia ndani yako akakufungisha ndoa. Usiku unalala unafanyishwa mapenzi, usiku unalala unaota unanyonyesha watoto, usiku unalala unaota uko na bwana wako hapa, lakini kumbe unaota bado unafanyishwa tendo la ngono. Kwa sababu gani? Amekumiliki kwenye ulimwengu. Akikumiliki anazuia baraka zako, akikumiliki anakuingizia roho za watu, anakuingizia tamaa fulani. Unaanza kuona pepo la usherati, unaanza kuingia na usherati. Ukiingiwa na pepo la usherati, anakutumia kuiba nyota za watu wengine. Leo kwa damu ya mwanakondoo nataka tuvunje ndoa zote za kishetani. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanao. Ukivunja ndoa unavunja hiyo ndoa. Ukivunja ndoa kumbuka kuna pete za uchumba. Ukivunja ndoa kumbuka kuna watu waliokuja kushuhudia ndoa. Ukivunja ndoa kumbuka kuna uwezekano umepatiwa zawadi za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Unavunjaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa zote za kishetani nazipasua kwa damu ya mwanakondoo. Navunja, nakataa kuolewa na mume wa kishetani, nakataa kuolewa na mume wa giza, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ukikataa, anza kuvunja. Ukivunja ndoa kumbuka vunja pete za kishetani. Ukivunja ndoa kumbuka kuna makaratasi kama marriage certificate, zipasue, ziteketeze hizo marriage certificate, ziteketeze kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja ndoa za kishetani, pasua ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua.
Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nitakufundisha jinsi ya kudili na roho za watu waliokufa kwa damu ya mwanakondoo. Sema navaa mamlaka, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Ndoa zote za kishetani nazipasua, ndoa zote za giza naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Alikuja kumfungisha ndoa atumie nyota yake. Leo namkamata, nampasua huyo mwanamume wa giza, namkamata, nampasua huyo mwanamume aliyekuja kufunga ndoa na yake, nampasua, namfyeka, navunja ndoa, navunja ndoa za kishetani, navunja. Amekuja kumiliki asipate mtoto, amekuja kumiliki asipate mchumba, amekuja kumiliki asipate gari, amekuja kumiliki asisome, amekuja kumiliki asifanye biashara. Leo namkuamuru kwa damu ya mwanakondoo, ewe mume wa kishetani, na kuamuru pasuke, na kuamuru vunjike, na kuamuru ewe joka uliyekuja kufunga ndoa naye, na kuamuru pasuka vipande vipande, navunja ile maagano uliyotengeneza, na pasua zile pete za uchumba, na pasua makaratasi ya kumiliki, na ya pasua walinzi waliokuja kushuhudia na wasaidizi waliokuja kusaidia. Ewe joka, ewe babu, ewe nyanya, ewe mzimu, achia watu wao kwa damu ya mwanakondoo. Vunja ndoa za kishetani, pasua. Ukivunja ndoa unapasua ndoa, unavunja pete, unaharibu nguvu zote za wachawi, unaharibu nguvu zote za wasaidizi. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Haribu watoto wa kishetani ulio kuna uwezekano umetumiwa kuzalisha watoto wa kishetani, watoto kwa kuzimu, roho za watu za kuzimu zinangojea mwili. Sema na haribu watoto wote wa kishetani. Ndio maana usiku unalala unaota unanyonyesha mtoto. Leo kwa damu ya mwanakondoo, pasua watoto wa kishetani waliotoka kwa uzazi wangu, na ufyeka, na waangamiza, na wasaga kwa meno ya chuma, na wapasua leo, na wapasua, na vunja kila ndoa, na vunja, na pasua, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kwa kawaida ya ndoa, mwenye ndoa ndo anaweza kuvunja ndoa. Mwenye ndoa ndo anaweza kuvunja ndoa. Mimi nakupatia direction tu. Maneno yako yana uzima, maneno yako yana mauti kwa damu ya mwanakondoo. Ukisema pasuka, spiritual husband, vunjika vipande. Pasuka na pete zako, pasuka na watoto wako, pasuka. Nakataa, sema nakataa kumilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, nakataa kumilikiwa kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa kumilikiwa na spiritual spouse. Leo nakataa kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Ule spiritual spouse lazima atasikia sauti ya mwana wa Adamu. Ule aliyekufungisha ndoa lazima asikie sauti ya mwana wa Adamu. Ewe Juda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui yako kwa damu ya mwanakondoo. Utawapiga kwa fimbo ya shaba, utawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Ewe spiritual spouse, na kupasua, na kufyeka, na kukanyaga, na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo. Achia maisha yake leo, achia akili yake leo, achia songe mbele leo, achia oleo leo, achia apate kazi, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia nyota yake leo, achia kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Saa 6 imefika. Hii ndio saa ya wachawi kupuruka, hii ndio saa ya wachawi kurukaruka, hii ndio saa yao, lakini tutawakamata. Tumekamata anga leo, watapigwa na moto wa damu ya mwanakondoo. Kila ndoa za kuzimu nazipasua kwa damu ya Yesu, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Nataka kila mmoja sasa tuna change trajectory. Unaanza kujiita. Kuna watu nafsi yako imeenda na jina lako imefungiwa. Ndio maana Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, lakini hakuna okoaye wala hakuna itai. Biblia inasema roho ya Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu pata kuona kwao tena. Kuna uwezekano wewe ni kipofu, unaishi lakini umefungwa, lazima upate kuona kwako tena. Umefungwa, unaishi lakini umefungwa kwa magonjwa, hauoni biashara. Unaishi lakini hauoni ndoa, unaishi lakini hauoni maisha. Leo kwa damu ya mwanakondoo naamuru aliyepigwa upofu wa kishetani aanze kuona leo, aliyepigwa upofu wa kichawi aanze kuona kwa damu ya mwanakondoo. Tunawapiga kwa damu ya mwanakondoo. Anza. Nataka sasa ujiite. Biblia inasema walio kwa magereza wapate kuachiliwa kwao, waliosetwa wapate kuachiliwa huru kwa damu ya mwanakondoo. Kuna uwezekano umefungiwa kwenye machupa. Unaombaje sasa? Una mamlaka ya kujaa, ya kuwa miali ya moto, unazipasua. Kuna mamlaka ya kuteketeza milango ya kuzimu, unazipasua. Unatoka na nyota zako. Sema natoka na nyota zangu, natoka na watoto wangu, natoka na mke wangu na familia yake, natoka. Unajaa. Sema kwa damu. Unaombaje sasa? Unasema kwa damu ya mwanakondoo.
Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu mahali waliponiweka kuzimu, na jaa na kuwa moto. Natoka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, leo ndio siku ya kuachiliwa kwangu kwa damu ya mwanakondoo. Leo natoka na nyota zangu, natoka na nyota zangu, natoka na mtoto wangu, natoka na mke wangu, natoka na dada zake kwa damu. Anza kutoka leo, anza kutoka kwenye misingi ya giza, anza kutoka gerezani, anza kutoka wamekuwekea kwenye gereza. Piga mlinzi wa gereza, toka na nyota zako, toka kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Farao alimwambia Moses, nyinyi hamwezi toka, mtaacha wanawake. Moses akamwambia tunatoka na wanawake wetu. Akamfuata tena akamwambia, nyinyi hamwezi toka na wanyama wenu. Moses akamwambia tunatoka na wanyama wetu. Leo pia toka na kila kitu chako, toka kwa damu ya mwanakondoo, toka. Sema natoka kwenye magereza ya kishetani, natoka. Sema njoo. Sema Jack njoo. Sema JD njoo. Sema Alice njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujita. Kuna wewe nafsi yako imeshikwa Tanzania, nafsi yako imeshikwa Kenya, nafsi yako imeshikwa Burundi, nafsi yako imefungiwa kuzimu. Ndio maana Biblia inasema itoe nafsi yangu kwenye vifungo nipate kulishukuru jina lako. Kuna uwezekano nyota yako imefungwa, kuna uwezekano mikono yako imefungwa. Sema natoka kwenye magereza ya kishetani, anayezuia nampasua vipande. Natoka kwenye magereza ya kiganga, anayezuia nampasua vipande. Najaa na kuwa miale ya moto, na wateketeza na wafyeka na wavunja vipande. Njoo kwa damu ya mwanakondoo. Alex njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nasema Jack njoo kwa damu ya mwanakondoo. Nasema Cheli njoo kwa damu ya, namtoa Cheli kwa mikono ya simba, namtoa kwa damu ya mwanakondoo. Namtoa kwenye machupa ya kiganga, na watoa leo. Wanatoka na nyota zao, wanatoka na baraka zao. Nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujiita, kama unajiita Pinki, anza kujiita. Sema mtoto wangu nakutoa kwa damu. Nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoe, wala hakuna aitaye. Leo sisi ndo masio Bwana, leo tunaita sisi, leo sisi ndio silaha za Bwana za vita. Leo tunajiita. Sema Alex njoo, sema Juliet njoo. Natoka na nyota zangu, natoka na baraka zangu, natoka. Maana leo ndio utimilifu, wakati tutavunja kazi za ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka. Naikamata anga kwa mikono ya chuma, naikamata bahari kwa mikono ya chuma, naikamata nchi na mashimo yake kwa mikono ya chuma. Leo kwa damu ya mwanakondoo, aliyefungiwa kwenye bahari, namtoa na nyota zake. Aliyefungiwa kwenye bunge, namtoa na nyota zake. Napasua wanaozuia, napasua ulinzi wa damu ya mwana, nateketeza kwa damu ya mwanao, na waamuru wamwachie kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu. Anza kuamuru wa kuachia. Sema natoka kwa damu ya mwanakondoo. Natoka in Jesus name. Natoka kwa damu ya mwanakondoo. Natoka navunja kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kwa damu ya Yesu, navunja na wakamata na wafuata na wapasua na wavunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote awaye ambaye amefungiwa Jehova kwenye machupa za kishetani, najaa na kuwa miale ya moto kwa damu ya mwanakondoo. Nazijaza, nazipasua hizo nyungu za kishetani, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka, nazivunja in Jesus. Napasua mashimo za kiganga, nazipasua madhabahu ya kichawi, nazipasua. Aliyemfungia mtu huyu leo namuhuru aachilie kwao kwa damu ya mwanakondoo. Maana saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Leo kwa damu ya mwanakondoo wanasikia sauti, waganga na wachawi wanasikia sauti ya mwanadamu. Achia nyota zao leo. Wanatoka na nyota zao, wanatoka kwenye mashimo, wanatoka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja ukiharibu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Maana wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitakufikia wewe. Mchawi uko pasua, mganga uko vunja kwa damu ya mwanakondoo. Sema pasuka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka. Mungu anakuambia na kujua ukaapo mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini unalishika sana jina langu. Ni mahali Antipas mtumishi wangu aliuliwa, lakini wewe unalishika sana jina langu. Pale akapo shetani kwenye maisha yako, leo nakikamata hicho kiti cha enzi cha shetani, nakikamata, nakipasua. Pale akapo shetani kwenye maisha ya watu, nalikamata hilo kiti cha enzi. Pale akapo joka kwenye maisha ya watu, nalikamata hilo kiti cha enzi, nalifyeka, nalipasua, naliangamiza hicho kiti cha enzi cha madhabahu, nazikanyaga hicho
kiti cha enzi kiletayo magonjwa na kikamata na kipasua leo na kivunja, na achilia moto wa damu mwanakondoo, na achilia radi, na achilia umeme wa damu, na pasua leo, na pasua. Achia watu wao leo, achia kwa damu mwanakondoo, achia nyota zao, achia baraka zao, achia hatima yao. Roho ya stagnation na ikamata na ifika, roho ya kushika kwenye hatima na ikamata na ifika, ule ukuta wa magonjwa na ukamata na upasua, ule ukuta wa Yeriko uliotengenezwa asisonge na ukamata na uvunja na upasua. Nasema ukuta wa magonjwa pasuka, ukuta kuzuia ndoa pasuka, ukuta wa ufukara pasuka, vipande kwa damu ya mwanakondoo, na uliojenga na uamuru wa pasuke na ukuta wa, maana imeandikwa kila bingirishaye ukuta ataangukiwa na mawe, na kila baba achimbaye shimo ataingia ndani. Leo nawaingiza waganga, nawaingiza wachawi, nawaingiza wakuu wa anga, nawaingiza kwenye shimo lilochimba. Mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hemani mwetu, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Nataka tuvunje laana, nataka tuvunje laana zote za kichawi, nataka tuvunje. Biblia inasema hakuna awezaye kumlaani ambaye umembariki. Leo nataka tuvunje laana zote za kiganga, nataka tuvunje laana zote za damu, nataka tuvunje laana zote za kichawi. Unaombaje sasa? Unaombaje? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu umembariki, kwa damu ya mwanakondoo. Laana zote zilizotengenezwa kwenye ulimwengu roho naziangusha, laana za magonjwa nazifyeka, laana za kushindwa nazipasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja laana zote, vunja. Tuko karibu kumaliza, tunamaliza in the next 5 minutes, tuko karibu kumaliza. Vunja laana za kishetani, vunja laana za kishetani, pasua laana za giza, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Angusha wachawi, vunja laana sasa, vunja laana zote, vunja. Imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Wewe umebarikiwa na Mungu, hakuna awezaye kukulaani. Nataka nione watu wasema na vunja laana za ukoo, na pasua laana za kutoka kuzimu, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kwa damu ya Yesu, na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba anavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, navunja kila laana ya kichawi, navunja kila laana ya kuzimu iliyotengenezwa juu ya watu hao, naipasua kwa damu ya mwanakondoo, nafyeka, napasua leo ile laana itokayo kuzimu, naipasua. Laana ya magonjwa naipasua, laana ya ufukara naifyeka, naiangamiza. Roho ya kifo naikamata, naipasua. Roho ya giza naikamata, naipasua. Laana ya chura na popo nazikamata, nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa hakuna awezaye kumlaani ambaye Baba umembariki. Imeandikwa adui atakuja kwa njia moja, naye atakimbia kwa njia 7, na wakimbiza na laana zao, na wakimbiza nikiweka kwenye njia ya utulivu, na wafika na wapasua. Laana za magonjwa na zikanyaga, laana za kushindwa na zisaga, zinakuwa kama sakafu la kusagia ngano. Leo nazigeuza, maana mimi ndio chombo kipya kikali chenye meno. Nitavunja milima, nitafikisha milima, nazo zitakuwa kama makapi. Nazifika laana za kutoka kuzimu, nazipasua. Laana za magonjwa naziangamiza, laana za ufukara nazipasua, laana za kuzuia elimu nazipasua, laana za kuzuia ndoa naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na wapasua waganga na wachawi, wakuu wa ukoo, na wafika na laana zao naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja laana za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua laana za giza, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja in Jesus name. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuamuru, sema nadai nyota zangu, nadai baraka zangu, naziamuru zianze kudhihirika. Laana za kichawi vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Sasa nataka, kuna wakati ulikuwa unaomba nyota yangu, nataka sasa kudai. You command it ianze kuja, you command it ianze kuonekana, lakini kabla ya hapo nataka tujenge madhabahu, alafu sasa tuanze kuita vitu vyema vyetu vilivyoibiwa. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na milango ya kuzimu haitonifikia. Unaombaje? Sema
Pinki ameanza kudai, sawa, nadai nyota yangu. Wacha tuanze kudai. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Nyota yangu iliyochukuliwa naidai kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza kuidai ama unaweza kuiendea. Kama imefichwa kuzimu, sema napaa na kuwa miale ya moto, napaa na iendea kwa damu ya mwanakondoo. Daudi akasema, Baba niwafuate, nitarudisha vyote. Daudi akaenda akawapiga, akarudisha vyote. Nawe pia sema nadai nyota yangu, nadai baraka yangu, nadai biashara yangu, nadai kwa damu ya mwanakondoo, nadai. Anayezuia na kupasua kwa damu ya mwanakondoo, anayezuia nisimiliki gari na kupasua kwa damu ya mwanakondoo, anayezuia nisimiliki shamba na kufika leo, nadai kwa damu ya mwanakondoo. Vaa mamlaka ukidai, vaa mamlaka, sema nadai nyota yangu, nadai biashara yangu, nadai nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, nadai. Roho ya kushikwa mahali pamoja naipiga kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeniwekea kamba za mauti nazifika kwa damu ya mwanakondoo. Leo nadai kwa damu ya mwanakondoo. Anza kudai. Asema nyota njoo, nyota yangu njoo. Anza kudai nyota yako, anza kuifuata. Sema naifuata, naichukua kwa damu ya mwanakondoo. Na wapiga wanazuia na wapasua, leta vizuizi na wakamata kwa damu ya mwanakondoo na wafyeka in Jesus name. Nadai nyota yangu leo, nadai nyota ya uzazi, nadai nyota ya miguu, nadai kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Anza kudai nyota yako, anza kudai kwa damu ya mwanakondoo. Tunamaliza in the next 2 minutes, lakini lazima tujenge madhabahu, alafu tumalize kwa maombi. Sema nadai kwa damu ya mwanakondoo, nadai kwa damu ya mwanakondoo, nadai kwa damu ya Yesu. Kumbuka maombi ya Danieli yalizuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, yalizuiliwa na mkuu wa Uajemi, the prince of Persia alizuia mpaka malaika Mikaeli akaja akapigana naye, ndo malaika Gabrieli akaleta majibu. So kuna uwezekano pia wewe ulikuwa umeombea kitu kimezuia kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tukiamuru kianze kudhihirika. Maombi yako yote unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Maombi yangu yote yaliyozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho naanza kuiamuru yaanze kudhihirika sasa, yaanze kumanifest leo, yaanze kuonekana, yaanze kutenda kazi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru maombi yako yote uliomba, baraka zako zote zinazokuja, anza kuamuru zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Maombi yangu yote niliyoyaomba naamuru yaanze kudhihirika, naamuru yaanze kuonekana kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuamuru zionekane leo, anza kuamuru kwa damu ya mwanakondoo. Command them to manifest. Anza kuamuru zimanifest, anza kuziamuru. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Maombi yangu niliyoomba, ile gari, ile mchumba niliyemwombea, na muamuru, nasema baraka zangu zidhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Anza kwa damu ya mwanakondoo, anza kwa damu ya mwanakondoo, anza kuamuru zidhihirike, anza kuamuru zidhihirike. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, vitu vyote walivyokusudia watu wako kwenye mioyo yao, vitu vyote walivyoviombea kwa damu ya mwanakondoo, Baba, baraka zao naamuru zidhihirike, naamuru zionekane. Ile baraka iliyonasa kwenye mengoro, nampasua huo mkuu wa anga, namfyeka huo mkuu wa maji anayezuia baraka zake, namkamata, nampasua, namfyeka, namtuma malaika Mikaeli apigane naye, achia baraka zake, achia maombi yake kwa damu ya mwanakondoo. Lile sanduku la maombi nalipasua, baraka yake ionekane sasa, baraka yake ya ukoo, baraka yake ya familia, baraka yake ya gari, baraka yake ya mchumba ianze kudhihirika. Nasema baraka njoo kwa damu ya mwanakondoo, anayezuia na kukamata na kudondosha. Umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba, na kudondosha chini leo, na kufyeka anayezuia baraka zake, na kupasua lile wingu la giza, nalipasua kwa damu ya mwanakondoo, nalifyeka, naliangamiza. Achia maombi yake leo, achia nyota yake leo, achia maombi yake yadhihirike, maombi yake yaonekane leo kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwanakondoo, kibali chako kianze kudhihirika, ujenzi wako uanze kudhihirika kwa damu ya mwanakondoo. Uliombea gari yadhihirike, uliombea mchumba adhihirike kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Omba kwa damu ya Yesu, omba. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kila anayezuia baraka zako muamuru adondoke vipande. Kuna mtu wa ukoo anazuia baraka zako, kuna mtu wa familia anazuia baraka zako, muamuru apasuke vipande kwa damu ya mwanakondoo. Muamuru avunjike vipande kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Muamuru apasuke kwa damu ya Yesu, muamuru avunjike vipande kwa damu ya mwanakondoo. Baraka zako zidhihirike, baraka zako zionekane kwa damu ya mwanakondoo. Maana unafaa kurukaruka kama ndama aliyeachiliwa kwenye zizi, maana lile jua lenye
kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka kwa damu ya mwanakondoo. Wakanyage anayezuia baraka zako, sema kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia baraka zangu na kukamata na kudondosha kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia nisionekane na kukamata na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, na kuangusha leo na kupasua na kuvunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kuna uwezekano kuna maneno uliyasema wewe, ama maneno yalisemwa na mtu. Maneno yana nguvu, yanabaki kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati ulikuwa umeteseka sana ukasema mimi sitaolewa. Kuna wakati ulikuwa umeteseka sana ukasema mimi sitakuwa tajiri. Miaka imesonga, mimi ni kama sitaolewa. Miaka imesonga, mimi ni kama sitakuwa na biashara. Yale maneno yakabaki kwenye ulimwengu wa roho. Na kuna mtu mchawi pia alisema maneno mbaya, alikwambia wewe ngoja utaona, hautawahi kupata gari. Wewe ngoja utaona, hautawahi kuolewa. Yale maneno nataka tuyaangushe. Biblia nasema, sema neno nalo litaangushwa, fanya shauri nalo litabatilishwa. Kubatilishwa ni kugeuza, na Biblia nasema aliyejikusanya kwa ajili yako ataanguka kwa ajili yako. Nataka tuangushe maneno yote uliyosema wewe, kwa kuwa maneno yako yana nguvu ya mauti na maneno yako yana nguvu ya uzima. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kuna uwezekano wewe mwenyewe kuna uwezekano you became the stone that wewe inakuangusha. Kuna uwezekano wewe ulikuwa the weapon that inaenda against wewe. Kupitia maneno yako ulikuwa umeshikwa na shida sana, ukasema mimi afadhali nikufe. Leo kwa damu ya mwanakondoo, yale maneno nataka tuyaangushe, nataka tuyavunje, nataka tuyapasue kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Maneno yote niliyosema mimi kwa kujua na pasipo kujua, ama maneno yote yaliyosemwa na yote juu yangu, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yote ambayo anaenda kinyume na maisha yangu, na yadondosha kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Kama unaweza yote, basi maneno ya giza yaangushe, maana unayaweza yote. Kama unaweza yote, maneno uliyosema wewe kwa kujua na pasipo kujua, yaangushe kwa damu ya mwanakondoo. Yaangushe maneno uliyosema, aliyekwambia tu utaona, leo muangushe. Angusha maneno ya kichawi, angusha maneno ambayo yanaenda kinyume na maisha yako, angusha kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, maneno yote niliyosema kwa kujua na pasipo kujua, ambayo enda kinyume na maisha yangu, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka wewe, you have the power of creation inside you. Ukisema sitakuwa, hivyo haitakuwa. Ukisema sitapata gari, hivyo hautapata gari, kwa kuwa wewe ndio umeamua. Mungu amekuacha, amekupatia mamlaka. Ukisema mimi sitaolewa, hivyo hautaolewa. Hayo maneno yaangushe, maana yanaenda kinyume na maisha yako, yamebaki kwenye ulimwengu wa roho. Unaombaje sasa? Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyosemwa juu yetu ambayo Baba yaenda kinyume na maisha yake, ama maneno waliyosema Baba kwa kujua na pasipo kujua, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo, na yavunja, na yapasua, na yaangamiza, na yateketeza na moto lao, na yapasua. Hayatatokea kwa damu ya mwanakondoo. Alimwambia wacha utaona, leo ataona yeye. Alimwambia ataolewa, yeye ndo ataolewa kwa damu ya mwanakondoo. Lakini watu hao watapata wachumba, lakini watu hao watapata biashara, lakini watu hao umewaita kwa jina lao. Leo naangusha maneno ya kichawi, naangusha maneno ambayo yanaenda kinyume na maisha yao, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa sema neno nalo litaangushwa, imeandikwa sema shauri nalo litabatilishwa. Na batilisha, na geuza yale maneno yanakuwa maneno ya baraka, na yageuza. Alisema ataolewa, leo naamuru ataolewa. Alisema atakuwa maskini, leo naamuru atakuwa tajiri. Alisema hataolewa, leo napiga hayo maneno, na yapasua, na yaangusha kwa damu ya mwanakondoo, na yapasua, na yafika, na yakanyaga. Hayatatokea kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa mabaya hayatawapata watu hawa, wala tauni haitakaribia haimwani mwao, kwa damu ya mwanakondoo. Naangusha kwa damu ya mwanakondoo, naangusha kwa damu ya Yesu, naangusha kwa damu ya mwanakondoo, naangusha kwa damu ya mwanakondoo, naangusha maneno ya kichawi. Maneno yalisemwa na mama, yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yalisemwa na dada, yaangusha kwa damu ya mwanakondoo. Kuna mtu alisema wacha tuone hiyo pesa yake itafika wapi. Kuna mtu alisema wacha tuone ndoa yake itafika wapi. Kuna mtu alisema wacha tuone watoto wake watasoma mpaka wapi. Kuna mtu alisema wacha tuone biashara yake itafika wapi. Hayo maneno yakusanye kwenye ulimwengu roho, yaangushe kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yote ya kiganga ambayo yanaenda kinyume na maisha yako, yakusanya kwa damu ya mwanakondoo. Yaangushe kwa damu ya mwanakondoo, maana wewe ni mbarikiwa. Unayaweza yote kupitia Kristo akutia nguvu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Haribu maneno ya kichawi, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, na kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tujenge madhabahu, alafu tuweke ulinzi, alafu tumalize. Tujenge madhabahu, alafu tuweke ulinzi, alafu tumalize kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Rudishia Juliet nyota yake kwa damu ya Yesu. Na haribu kwa damu ya Yesu. Naona watu wanaharibu, naona watu wanavunja, naona watu wanaharibu, naona watu wanapasua, naona watu wamesimama kama masihi wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Na hapa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na hapa mamlaka kwa damu ya Yesu. Watu hao walijikusanya kwa jina lako, maana imeandikwa, malaika wa Mungu fanya matua kuwalinda wale wakujao. Imeandikwa, kila alitaye jina la Bwana atakombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Leo tumeliita jina la Bwana, leo katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, adui atakuja kwa njia moja na atakimbia kwa njia zao. Na pasua adui aliyekuja kwa njia moja, na mpasua kwa damu ya mwanakondoo, na mfika na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yote ya kiganga, maneno ya kichawi, maneno aliyosema kwa kujua na pasipo kujua, na yapasua na yangausha na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana watu hawa wamebarikiwa, watu hao ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu, nataka tujenge madhabahu, alafu madhabahu ya Bwana tuyajenge. Nataka tujenge new altars, alafu tuweke ulinzi, alafu tumalize pamoja kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, na vama mamlaka, najenga madhabahu juu ya ndoa yangu ya damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu juu ya maisha yangu ya damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu juu ya mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu juu ya watoto wangu kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana nimejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Anza kujenga madhabahu, alafu unajenga, unasema naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, hakuna atakayegusa. Naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo kwenye baraka zangu, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo kwenye ndoa yangu, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga ukika ulinzi, jenga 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 kwa damu ya mwanakondoo. Jenga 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 in Jesus name. Tushaomba wanawa, vunja, jenga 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 madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Unajenga, unajijenga kwa mambo imara, unajenga biashara, unajenga ndoa, unajenga mtaji. Jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga. Alafu kijenga, sema naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa moto, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi. Nasema najenga madhabahu juu ya mke wangu, najenga madhabahu juu ya biashara yangu, najenga madhabahu juu ya ndoa yangu, najenga nikika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa moto, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Jenga jenga jenga, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, eka ulinzi. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Jehova Baba, anafanya mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi juu ya watu hawa, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, na wajengea madhabahu imara, na wajengea ngome ya damu ya mwanakondoo. Hakuna atakayemgusa, yoyote kutoka kuzimu atakayegusa biashara yake, na amuru apasuke vipande. Maana Baba, wameitwa kwa jina lako, kwa mkono wa Zerubabeli ataweka msingi, na kwa mkono wake atajenga ukuta kwa damu ya mwanakondoo. Leo najenga ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Najenga madhabahu mapya juu ya watu hawa. Najengea madhabahu ya ngome, najenga madhabahu ya moto, najenga kwa damu ya mwanakondoo. Naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, maana malaika zako hufanya matua kuwalinda wale wamchao. Naamuru malaika akae nao, naamuru malaika hawakuwe juu ya maisha yao, awalinde mahali waingiapo, awalinde mahali watokapo, awalinde. Naweka madhabahu mapya ya damu ya mwanakondoo, hakuna atakayemgusa kwa damu ya mwanakondoo, hakuna atakayemgusa. Eka ulinzi wa damu ya mwanakondoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Eka ulinzi kwa biashara yako, eka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Jehova, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kama kuna madhabahu ya watu wao iliyojengwa ya kuzimu na imebakia, Baba naikamata madhabahu ya kizee, naikamata, naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Nazima moto madhabahu, napiga kafara ya madhabahu, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru wakuu na wafunga wale wakuu wa giza, na wakamata na wafika wale wakuu wa anga, na wakamata na wapasua wakuu kuzuia huduma, na wakamata na wapasua roho za kuzimu, roho za magonjwa, roho za giza, na zikamata roho za ufukara, na zikamata, na zipasua, na zivunja, na zisaga, maana mimi ni nguzo ya shaba, na zisaga zinakuwa kama makapi, na zipasua roho za magonjwa, na ziangamiza roho za ufukara, na zipasua. Na amuru achia, ewe Baba uko, achia watu hawa kwa damu ya mwanakondoo. Naika ulinzi wa moto, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Najenga madhabahu mapya juu ya watu hawa, najenga madhabahu ya moto, najenga na wazingira na moto wa damu ya mwanakondoo. Nataka mguso kutoka kuzimu, na amuru apasuke vipande, avunjike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Tumeomba haya kwa kuamini, amen.
Napasua roho ya pombe kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya Yesu. Achilia moto wa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amen, amen, amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Napasua vyote kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Wameaibika na kutayarika kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefanya hasira juu yako ameaibika na kutayarika kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefanya hasira juu yako namwaibisha na mtayarisha kwa damu ya mwanakondoo. Namshambulia ule mganga mchawi, namshambulia ule mkuu wa ukoo, namshambulia ule mkuu wa anga, namshambulia, namwaibisha na kumtayarisha kwa damu ya mwanakondoo. Namfyeka, napasua madhabahu yake, napasua nguvu zake, naziangamiza. Adui amekuja kwa njia moja, leo namkimbiza njia 7. Aliyekuja kula biashara namtafuna yeye, aliyekuja kula ndoa namkula yeye kwa damu ya mwanakondoo. Nampasua kwa meno ya shaba, namtafuna kwa meno ya moto, namtafuna kwa damu ya mwanakondoo. Ameanguka kwa damu ya mwanakondoo. Hata kula biashara, hata kula ndoa tena, hata kula watoto wako kwa damu ya mwanakondoo. Leo naamuru, leo ndoa itakuwa leo, naamuru biashara itakuwa leo, naamuru kwa damu ya mwanakondoo. Kila kitu chako kitakuwa kama vile alivyopanga Bwana kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu